Basi mpenzi mtazamaji hujambo na karibu tena kwa mara nyingine katika channel hii. Na katika taarifa niliyokuletea hivi sasa ni kuwa mwanamuziki wa nyimbo za Ohangla anajulikana kama Akwino Chogo na anajulikana kupitia nyimbo zake kadhaa zikiwemo Tija Matio, yani kazi ninayoifanya, inawezekana, Jaherana yani nimpendaye, pamoja na Mama. Basi leo hii kupitia mtandao wake wa YouTube ameweza kukiachilia kibao kipya, kibao ambacho amekiachilia pamoja na video yake. Kumbuka kuwa siku chache zilizopita Akwino Chogo aliweza kuchapisha picha kadhaa katika mitandao yake ya kijamii, na picha hizo alizozichapisha mitandaoni ni picha alizozipiga akiwa pamoja na mwanamuziki mashuhuri wa Ohangla ambaye ni Elisha mtoto wa shule au ukipenda Eli Toto. Katika chapisho hilo alilochapisha tarehe 6 mwezi huu aliandika hivi, nikinukuu, nimetoka soko kidogo, marriage isipo work nitarudi. Na katika chapisho lake la tarehe 15 mwezi huu aliandika hivi baada ya kuchapisha picha hizo akiwa na Eli Toto, nikinukuu, #thesurvivor and the goat say hi. Kisha baadaye akaweka kiungo, yani link ya channel yake, na picha hizo zilipokea maoni tofauti tofauti kutoka kwa mashabiki wake. Msanii Akwino Chogo hajawahi kufanya kolabo yote akiwa amemshirikisha Eli Toto, na kwa hivyo kibao alichokiachilia leo hii kinachokwenda kwa jina Ayuagohera, yani nalilia mapenzi, ndiyo kolabo yake ya kwanza kabisa kumshirikisha Elisha mtoto wa shule. Wimbo huo mpya uliachiliwa mwendo wa saa 8 kamili mchana, ambapo kufikia sasa ina mitazamo 1000 pamoja na maoni tofauti kutoka kwa mashabiki. Ayuagohera ambacho ndicho kibao kipya iliweza kurekodiwa katika studio inayotambulika nchini hasa Ujaluoni inayokwenda kwa jina Barikiwa Studio, mmiliki wa studio hiyo akiwa ni Ward Phoebe ambaye ni mwanamuziki na pia producer. Basi mpenzi mtazamaji, iwapo ungependa kusikiliza kibao hicho kutoka kwake Akwino Chogo akimshirikisha Eli Toto, fika moja kwa moja katika channel yake Akwino Chogo, jina analotumia YouTube likiwa ni Akwino Chogo Official. Jina analotumia YouTube likiwa ni Akwino Chogo Official. Ningependa uweze kutoa maoni yako kuhusiana na kolabo hiyo yake Akwino Chogo akimshirikisha Eli Toto baada ya kuisikiliza. Asante kwa kutazama video hii, na usisahau kusubscribe, like, share, na cha msingi zaidi ni kucomment.